Kwa jina naitwa Abubakar Mohamed Hussein. Mimi ni naishi katika nchi ya Kenya katika mji wa Mombasa. Nilikuja hapa India ajili ya matibabu ya spinal cord. Nilipata matibabu mzuri sana hapa. Mwenzangu ambaye anaitwa Dilip pamoja na wenzake waliniangalia sana, na yale malipo ambayo walikuwa wameniuliza huko na wakaimalizia matibabu yangu katika hiyo. Na leo nafurahi kusema kwamba nimerikawa vizuri sana, na karibuni nitarudi kwa nchi kwangu Kenya.